Salasya. Aya, karibu mheshimiwa. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bas, mimi nikiwa hapa naitwa Peter Salasya. Leo nimekuja hapa mara yangu ya kwanza kuonekana huku, si ndio? Na nimeshangaa sana watu wananijua huku, si ndio? Umenipenda ama mjanipenda? Bas. Sasa nataka nichukue nafasi kwanza kusema asanteni sana. Na pia kushukuru mheshimiwa wetu Nabii Nabwera. Unajua wakati tulikuwa kwa na vita huko Nabii Nabwera ndiye alikuwa baunza wangu hiyo siku. Sasa nikasema leo lazima paka nifike hapa, si ndio? Na unajua watu wa hapa Lugari, unajua mlikuwa mnaogopa huyu nabii sana. Lakini wakati alichukua uongozi nimeona pia anaendelea kuwafanyia kazi mzuri. Na muendelee kumuombea pia aendelee kufanyia kazi mzuri kuendelea na kuendelea, si ndio? Lakini muhimu pia ni kushukuru our boss ambaye ni speaker wetu, ambaye ni kiongozi wetu katika bunge, kumshukuru pia akuje. Kukuja hapa. Na pia uta speaker kande nyoko ili paitaka nduitoke wanje sasa nyanga hindi. Lakini muhimu sana. Sisi tunasema, mimi na yasarasema hivi. Watu wa huku mmependa governor, sindio? Na mimi nimesema, sasa sahi, sisi kama hii county ya Kakamega imekuwa na kelele mingi sana. Lakini mimi ndio nilikuwa naleta kelele mingi kwa sababu nyinyi at least mkoko na hospitali ya Mautuma, mko na nyingine. Sasa nilikuwa naleta governor juu kwa sababu ya hospitali. Sasa governor amekubali kuleta hospitali, sasa mimi ni kijana mzuri. So mambo iko sawa, si ndio? Sasa tunataka tupatie governor wetu nafasi afanye kazi, alete vifaa kwa hospitali na kazi iendelee mbele. Alafu mwisho nimesikia viongozi wengi wakisema mambo ya Luya unit ama unit ya viongozi. Mimi siamini mambo na unit ya viongozi. Mimi naamini kwa kitu kimoja. Naamini kiongozi ambaye ataheshimika ni ule kiongozi ambaye ataleta maendeleo kwa Waluya. Mwenye atabagei na alete maendeleo, huyo ndiye atakuwa kiongozi wa Waluya. Ndio mimi nataka niwaulize viongozi wetu kwa heshima kubwa. Mkienda huko it should not be about the position. It should not be about the selfish interest. It should be about the development kwa ule mwananchi wa kawaida. And even these people, awata kuambia tunifuate, au wenyewe watafuata hiyo na watakufuata. Sindio? Sasa, mimi nataka niseme hivi. Hata ile kelele ambayo imekuwa huko katika huko Trans Nzoia. Hiyo kelele kidogo sana. Mimi naweza solve hiyo kelele. Na mimi naweza solve hiyo. Kwa sababu, secret iko kimali moja. Na najua penye shida inatokelezea. Na mwenye shida kwa hapa. Niseme. Mwenye shida ni Didmus huyu. Unajua, Didmus, msikiza vizuri, sindio? Unajua huyu Didmus, unajua kila mtu ako kwa nyumba yake, sindio? Sasa huyu natembea anasikianga Didmus akitusi Eugene, na anasema pia kuja anze kuchokoza papa wa Roma. Sasa mimi nataka niulize wewe Didmus. Wachana na Eugene, wachana ya fanya mambo yake. Wewe nae sasa tafuta governor yako. Hili ya kwamba speaker wetu asisumbuliwe. Didmus umesikia kitu nimesema? Sasa. So. Mambo yetu ya Didmus hiyo ya huko taongea, si ndio? So asanteni sana, Mungu awabariki na nimeendelea kuwapenda, asanteni sana.